Yes, yes, sir. Abakunzi ba Charles TV, abakunzi ba Breaking News, abakunzi ba Home Show, murameze neza. So nibaza yuko mumeze neza naho muherereye hose naje nkuko numubona. Ku ruhande rwanje ibintu biri muri bombastic. So uno musi rero ngaba natewe iteka, nirindi teka, nirindi shimwe, cyane irindi teka ridasanzwe kubona nashowe guhura numwe mu bandisi, abandisi bandika ku mbuga ngurukana bumenyi. Kuba muzi wala kwenye wanaweza kwa wanamjua. Mumuravye gusa. Urabye isura, urabye umuntu turi kumwe, urabye nyakuwa wa turi kumwe, urabye uyu mu grand frère wanje turi kumwe. Reka ndamuhe akanya kubera kugira ashobore kwipresenta, ashobore no kuramusa abafanzi ba Charles TV. Boss karibu. Kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati sana na niwapongeze pia studio nzuri. Mimi nafahamika kwa jina la Mvano Mtangazaji, nadhani watu wengi wananifahamu kwenye mitandao ya kijamii na kwa jina hilo hilo Mvano Mtangazaji naandika Kiswahili. Vile vile huwa naandika habari za watu wengine kama za Kirundi nani naweka palafu na watafsiria kama kawaida. Na sasa hivi nafanya kazi radio, nipo Igicho FM ndipo napofanyia kazi kwa sasa hivi. Kwao niko pote pote. Niko pote pote. Ya Mvano Mtangazaji, si tunamjua kama vile mtangazaji wa platform show. Ya platform show. Kwa watu wenyewe walikuwa wanajua platform show na wanamjua Mvano Mtangazaji kupitia platform show. Platform show iko wapi, mbona haionekani, haisikiliki? Platform show kwanza ipo ina inafanya kazi kwa sasa hivi, tunafanya kazi maalum tu za show za Kiswahili, kama tuna watu ambao wametuzoea kupitia show za Kiswahili. Na ni show mbalimbali, sio kila show tunafanya. Kwa sasa hivi ni kama tumestake, ni kama tumepunguza ile kasi yetu, ni kutokana na uwekezaji ambao tunaofanya sasa hivi. Kuna tunahitaji kufanya uwekezaji mkubwa na tutakuja kitofauti sana. Hii ni baada ya bosi wangu kuweza kwenda Ulaya, unajua kule ana vitu vingi ambavyo anavifanya. Kwao tulikubaliana kwamba sasa hivi tupunguze kwanza kasi ya kufanya kazi, alafu baadaye tufanye uwekezaji mkubwa ambao tutautangaza ni hivi karibuni, tunakalia kukamilisha, lakini kazi bado zinaendelea kama kawaida kwa sababu platform show music award mwezi wa 12 lazima itakuwepo. Kwa hiyo platform sio kwamba imewaacha, bado ipo na itaendelea kuwepo. Leo tuko na Mvano Mtangazaji. Kaka Mvano Mtangazaji, ningependa nijue Mvano. Mvano maana yake nini? Mvano kwa Waswahili, kwa sababu ni sio Kiswahili Mvano, neno Mvano sio jina la Kiswahili. Lakini lilikokotolewa, yani kukotolewa ni namna ambavyo unaweza kuchukua jina ukalitoa. Mfano neno hela. Neno hela sio neno la Kiswahili, ni neno la Kijerumani. Lakini lilitolewa kule likaja mpaka sasa hivi tunatumia neno hela likawa kama Kiswahili. Sasa Mvano ni neno ambalo linatokana na Kirundi. Umeona? Nadhani ni neno ambalo lilitoka huko kwenye Kirundi kwa kalikokotoa ndio likaja katokea neno Mvano kwa Kiswahili ambacho tunakizoea sasa hivi. Kwa Kirundi watu wanasemaga imvano kwa Kirundi wao wanavyosema. Ikiwa na maana kwamba yani sababu. Yaani maana yake halisi ni sababu. Yaani wewe uko sababu. Yaani mimi ni sababu. Yaani na huyu jamaa ukiniita mimi sababu sio shida. Unaona? Lakini kwa tafsiri ambayo mzazi wangu mimi alinipatiaga kutokana na hili neno jina, alikuwepo zamani sana kwa sababu ni jina ambalo anasema lina historia kubwa sana. Yeah. Alikuwepo mfalme mmoja ambaye alikuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kongo huko. Mfalme huyo alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana watu ambao wanazungumza sana ukweli, yani ukiwa kweli ukweli. Yani wewe ukiwa ni mtu ambaye unazungumza ukweli, wewe ni rafiki yake, uwe mtu wa aina yoyote ile. Sasa mfalme huyo naye pia alikuwa anatumia jina hili la Mvano. Sasa wakawa wakati kipindi yupo kama mfalme, watu walikuwa waelewi jina hili lina maana gani, ni limetokana na nini na nini, lakini historia inasema kwamba lilitoka katika neno la Kirundi. Umeona? Sasa kutokana na hizi kule mfalme alivyokuwa anapenda sijui ukweli na nini na nini, watu sawa kwa wametafsiri. Unajua mfalme akifanya kitu au akiwa anapenda kitu, watu wanachukuliaga hivyo kama kilivyo. Wakawa sasa bana, tafsiri ya neno Mvano ni mtu msema kweli. Umeona? Wao ndio walikujaga na hiyo tafsiri. Lakini ukija kwa Kirundi ni sababu. Sababu. Yaani hapa leo tuko na sababu na tuko na msema kweli. Haya. Napenda gisi tuko na sababu na tuko na msema kweli. Haya. Kaka Mvano. Kaka Mvano, leo niko na kaka Mvano. Tuko na sababu na tuko na msema kweli. Kaka Mvano anatuambia platform show inakuja na wako wanawekeza. Wanawekeza na wa, suni watafanya kitu kikubwa.
eski kunaweza kuwa ni sababu ya DJ Pro apre kwenda njoo shite ilikuwa hapana ilikuwepo hiyo shite ilikuwepo toka kipindi iko hapa kwa sababu mimi nilikuwa tuliongea kwa sababu ni jamani mshikaji wangu sana na vitu vingi watu na share kipindi tulivyotuona tunaenda tunafanya kazi lakini mwisho tukasema si platform show ni media kubwa afu ni ya zamani sana lakini hatuwezi kuwa tunaendelea kufanya kazi katika huu mfumo ambao tumeuzoea inatakiwa tubadilike kwa hiyo hicho kitu kilikuwepo toka jamaa hajaondoka lakini kipindi alipopata deal ya kuondoka anambia mbana mvano una habari punguza kasi ya kufanya kazi ili tuupishe huyu uwekezaji ambao unatarajiwa kufanyika tuupishe kwa sababu tukisema tunafanya sana baadaye tutakuja kusema tunazindua kitu na kama sio kipya tena kile kile cha zamani sasa tunahitaji ule ile tunasemaga kukaa chimbo ufikireni vitu gani ambao sababu uwekezaji hata kama unaweza kuona hela afu baadaye unaweza kaja na kitu kibovu kitu cha ovyo umeona eh kwa hiyo tunahitaji muda tukae vizuri kwa sababu vitu ambavyo vinakuja muda vitu ambavyo tutavifanya kwa platform show vitakuwa ni vitu vingi sana usishangae tu kasikia ta radio ambayo ya platform usishangae ni vitu ambavyo viko kwenye ratiba yetu umeona kwa hiyo ni vitu kikubwa na watu ambao wanatufuatilia platform kwa kweli watusubirie watu na tunaomba radhi kwa agisi tunavyofanya kazi kwa kidogo kidogo lakini ndio hivyo kwa sababu tunahitaji kufanya vitu vizuri zaidi. Ya tuko na kaka mfano leo kaka mfano naoa. Ya mimi nimeoa na tayari na watoto wawili. Sema kweli yani. Yaani mwenye atakuja kujigonga yuko namwambia bwana, je wewe tayari? Yaani kwa kweli mimi sio mtu ambaye anaanza nikapepesa pesa maneno nini na nini kabisa nina watoto wawili na nimeoa kabisa. Kaka mfano unaweza ukaniambia kazi yako akazi kawe kubwandisi bwo kumbuga nguruka na bumenye. Ulianza lini na inspiration ilikujaje? Tulisoma au ni ile tu tutasema ujuzi wa kuzaliwa. Okay. Dai si swali zuri sana. Eh bana mimi ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa mwaka 2009. Kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa napenda kuimba niwe mwimbaji. Kwa sababu nilikuwa napenda rap sana. Napenda rap sana yani. Yaani nyimbo mimi nilikuwa naziandika. Napigia rap yani. Kakamvana atatupigia rap. Muda mrefu sana. Lakini ilipofika 2009 nikaanza kuwa napenda utangazaji. Nikajiuliza sasa mimi nitafanyaje? Nikaanza kuwa najirekodi mwenyewe, yani kama nilivyofuna na taarifa hivi najirekodi kupitia simu yangu na msikilizisha mjamaa wangu anambia ah mwanangu wewe utatoboa siku moja wewe fanya tu umeona. Baadaye nikasema acha ni nafanya tu kama kufurahisha watu mtaani kwetu nikawa tunawafanyia nini baadaye nikajiunga 2010 yani kwa 2009 mwishoni hivi nikajiunga na kikundi kimoja cha filamu. Kwenye kikundi hicho pia nikapata experience ya kutosha kwa sababu kipindi kile kama naogopa ni unajua vitu vya aibu na lakini kile kikundi kanisaidia kanifua nikapata experience ya kutosha nini na nini nikawa nafanya vipindi vinani ukiangalia tasini nyingi za kikundi chetu za utangazaji walikuwa wananipatia mimi nazipiga kama kawaida na nilikuwa napenda sana. Baadaye sasa hapo nikawa nimepata shavu moja ya kwenda Tanzania. Baada ya kwenda kule nilifanya mafunzo TBC pale kwa sababu kulikuwa kipindi moja kinaitwa reality show. Nilitoka hapa nikaenda pale nikapata nafasi ya wiki ilikuwa miezi miwili nikafanya pale mafunzo ya kutosha pale baadaye nikatoka pale nikarudi tena Bujumbura baadaye nilipotoka tena Bujumbura nikapata nyingine issue nikaenda sasa Mwanza sasa kule Mwanza kule ndio nilipataga sasa mtu ambaye alinifua vizuri bana namshukuru sana mwamba anafahamika kwa jina la Jackson yupo sasa hivi nimesikia kwamba yuko Radio Free Africa lakini mwanzo ni wakati tuko naye alikuwa anafanya kazi radio moja ambayo inafahamika kwa jina la ilikuwa jina la Kifaransa ni jina ambalo kidogo ilikuwa na vile kwa nisumbua sana. Lakini baadaye tulipokuwa tunafanya naye pale yeye alinitoa pale radio ni kwao akawa na website yake ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la grandluck.com. Tukao akawa anifundisha namna gani ya kuandika nini una makala unaanzaga hivi nini na nini. Mwamba akanisaidia sana baadaye nikawa nitoka pale akanambia bana hivi ushafanya kuandika natakiwa wewe unaendelea kuandika. Unaona baadaye nikapata sawazo sasa kusema nifungue akaunti zangu za mitandao ya kijamii ilikuwa 2017 ndio nilifungua akaunti yangu ya kwanza. Nilikuwa natumia kwenye hii akaunti ya official ya kawaida hii. Baadaye hii akaunti itajaa acha nifungue page. Nikafanya nafungua page hiyo page baadaye kuja ikahakiwa.
nikairejeshaga ile page lakini kwa nishaanzisha nyingine page. Yaani ile page ambayo mnaiona mfano mtangazaji ile ni page ya pili. Unaona? Lakini watu kama hawakujua kama niliakiwaga, nilikaga kimya tu ifulikanisha nyingine. Wakati nilirudishaga ile page nyingine, nikasema siwezi kuendelea nayo hii, watu washaipenda, ilikuwa ishakuwa na watu. Ikabidi niendelee hii ambayo wanaiona sasa hivi hapo ni ya pili, ilikuwa ni tarehe ngapi? Ilikuwa hakika 2017. Sijui tarehe sikumbuki vizuri, baada labda nizi kuna sehemu nimeandika labda nizitazama kazi kumbuka. Yeah. Aha, baada ya hapo sasa ndio nikaanza kuwa naandika andika. Mwanzo nilikuwa na kidogo nilikuwa naandika. Nilikuwa sielewi nafanya nini kwa kweli. Nilikuwa naandika andika yani kwa watu ambao wananizuia toka mwanzo ni kabisa naanza kuandika andika. Ah, nilikuwa naandika vitu vya ajabu. Hata mwenyewe kuna kati niwaga na kai hivi sacha nipite zipo. Sasa kwa sama juice kufutaga. Paka leo zipo. Naangalia kitu ambacho nilikuwa naandika. I see. Nimechanganya hivi huku nimefanya hivi nifanya hivi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hadi sasa hivi nilipokuwa Tanzania pia ile 2017 nikaendelea na kujifunza na kujifua. Baadaye sasa 2019 ndipo tukao tunaongeaga na DJ Pro, kwa sababu DJ Pro tulianzaga urafiki kipindi niko Tanzania. Ndio tukaanza urafiki naye, tukao naandikiana. Ah, mwamba yeye nimepata habari hapa nipostie hii hapa. Ana fresh inafika nachukua ile habari yake na iripua. Una baada hapo sasa tukao washikaji nini na nini, akawa ananipa story za huku naziandika, kwa sababu kipindi kwa kule habari za huku hauwezi kuzijua. Baada ya fulani bana Emery sana hivi na hivi naandika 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 naandika. Baadaye akana wote ni muonaga platform. Mimi kwa sifahamu, nilikuwa sifahamu platform. Baadaye sasa nikaonaga siku moja ameposti bana sasa ai bana hiyo kama hii TV bana hii TV inafanya vizuri, akaniambia ah mbona ni yangu hii. Sema ina hizi tuko tunaongea naye ni yako kweli hii ni yangu, sema poa. Nikakaa kimya. Baadaye sasa nikaonaga kama haifanyi kazi kama kimya, nikamuuliza kama mbona vipi, mbona kama naona TV iko haifanyi kazi. Bana mtangazaji mbali kuepo hapa kipindi cha alikuwa ni nani Ami Pro hapa kipindi hicho bana Ami Pro kama ameacha nini ah, kusema vipi mimi sasa nikaja hapo mimi. Ah mwanangu wewe njoo. Usikawii, unaona. Eba nakaniambia bana njoo. Hapo pozo nikafanya sibacha nifunge safari, nije nikatokaga hapo. Nikaanza safari, nikafika nakuja Burundi. Baada ya kuja Burundi nikamcheki mwanangu nani huyu comedian huyu nani Famba. Ndio akanipeleka kanyosha kwa Pro. Kafika pale, ah mvano kwa mara ya kwanza namuona Pro. Kwa mara ya kwanza kabisa nilikuwa sija kumuona. Kaonana naye pale kanaambia na sisi tuko hivi sisi ni Waswahili bana sisi tupo bana hakuna nini na nini wewe tufanye kazi tulipo tukalipo. Na kipindi changu cha kwanza kabisa ilikuwa tulifanyaga na nani ilikuwa na Black G. Siwezi kusahau kile kipindi. Tulifanyaga na Black G ilikuwa maeneo ya Aziatike. Kipindi cha pili tukafanyaga tena hiyo siku ilikuwa kipindi cha top 5 ilikuwa kipindi ambacho kilikuwa kinazungumzia video tano kali. Nikafanyaga nacho kipindi baada ya hapo ndio mpaka leo unavyoniona. Yeah. Yeah. Atuko na kaka mfano. Napenda sana kutumia kaka kitu katuko na kaka mfano. Kwa juu uliniambia ni mtu mwanapenda kusema ukweli na ni sababu. Leo niko na sababu na niko na ukweli. Na nazidi kupata maukweli fulani. Yeah. Ningependa nijue paske najua kama kila kazi mtu huwa anapitia vitu vimoja vitu fulani. Nasikia kama umewahi kuhakiwa mama platform, ulizibebewa. Ya ilifika kuna wakati ilifika malipo yalikuwaje? Kwenye upande wa malipo mimi ninavyofanya kazi, sisi tunafanya kazi kindugu zaidi kuliko kuweka maslahi mbele, kwa sababu hata mimi katika utendaji wangu wa kazi, watu wote ambao tumefanya nao kazi, mimi mara nyingi sana swagi naweka kipaumbele pesa mbele. Naangaliaga kile ambacho tunakitengeneza mimi na huyo mtu kina impact gani, kinaweza kikaingiza ngapi. Umeona? Hata sio another platform show. Nisikufiche mimi platform show kwa sababu nimekuambia kama tutatuni ukweli kwenda mbele. Mimi hakuna cha mshahara, nilimwambiaga Pro hakuna mambo masuala yako. Alilitaga hiyo mfumo wa kwa tunalipana mishahara, kanaambia na mimi nataka vipindi kadhaa na kulipa kiwango fulani. Ah, nikapiga mahesabu nikasema hapana, hii hatuwezi kwenda vizuri. Kwa mtoza wangu mimi nikamwambia na hii mimi sijaipenda hii hapa. Kitu ambacho natakiwa tukifanye, sisi hata tufanye kazi. Kitakachokuwa kinapatikana tutakuwa tunajua nini cha kufanya. Unaona? Baadaye sasa ndio hapo tukaka sasa kama washikaji. Kwa hiyo mimi nafanya kazi pale. Chochote ambacho kinaingia platform show, eban, tunajua kiasi gani tunaofa. Sitasema tunapeana gangapi wala ngapi, lakini yeye kuna kati una ile inaweza kaingia akaambia mfano hiyo ni yako mwenyewe. Mimi sitaki chochote. Na kuna ile ambayo inaweza kaingia bana, ah ebana mimi sasa hivi niko vizuri. We tununue kitu fulani ambacho kinahusiana na platform. Tununue kitu kicho kitu na maisha yanaendelea. Tunaishi hivyo ya. Ya kaka mfano wewe kuanza kutumika ku Igichu FM. Ilikuwaje?
Igichu FM kumara ya kwanza sasa hivi kama na kama mwezi mmoja umepita toka nimeanza. Mm-hmm. Nilikuwa ninafanya interview na Fani ambaye ndio CEO pale. Mm-hmm. Kwa sababu Igichu simeanza muda mrefu kidogo ilikuwa ipo. Mm-hmm. Na imepiga miziki ni baadaye akaanza kufanya kuita watangazaji na nini. Mm-hmm. Kuna baadaye sasa nilipokuwa naongea na Fani, Fani akaniuliza, "Wewe ni kwa sababu mimi Fani ukiachilia mbali namna yeye pale ni bosi na nini lakini mimi na yeye na ushikaji naye." Mm-hmm. Hata kipindi kwa Tanzania nilikuwa naongea na Fani sana. Mm-hmm. Nilikuwa naongea naye sana bana bipi na nini nakuja Burundi akaniambia bana njoo au ina shida unaona nilikuwa naongea naye sana sana. Baadaye sasa nilipokuwa tunaongea naye kwa sababu nimeanza naye kufanya interview kuna show ambayo tulikuwa tumeenda kukavu sababu tunapenda kushoza za Kiswahili sana. Mm-hmm. Kwa mbele kwa tukawa na katika kuongea ongea naye sasa kanauliza Mvano wewe sababu Fani kuna movie ambayo tulifanya baada ya hapo tukawa tumetengeneza chemistry mimi na yeye bana utanisimamia. Mm-hmm. Kwenye upande wa filamu bana wewe ni manager wangu mbona unisiauji kunisupport kwenye radio shida ni nini unakwama wapi ndugu yangu. Mm-hmm. Nikamwambia dadangu mimi na vitu vingi kichwani unaona kwa hiyo nikawa tumeaidiana hivyo kwamba tutakutana baadaye tukuja tukakutana tukazungumza mimi na yeye baada ya mazungumzo haikufika hata siku yani baada tulizungumza kwa mfano leo kisha nikaanza kazi. Yaani kuchukua muda mwingi sijui eti oh sijui dini hapana yani tufika pale bana vipi kuna moja mbili tatu kazi ni hivi utaratibu kwa hivi nikapewa utaratibu wote baada ya utaratibu nikakamisha ule utaratibu sababu kila taasisi ina namna yake hata kama ni mshikaji lakini hatuwezi kwenda kishikaji. Yeah. Unakaniambia utaratibu kwa hivi baada ya kukamilisha ule utaratibu nikafika naanza kazi kabisa kazi mpaka leo unavyoniona. Yeah.